wanashambulia, wanapanga mipango zaidi ya counter attacks. Pasi imekuwa nzuri, Tresila Kisinda, touch nzuri kwa Kibwana Shomari. Wameupata mwendo, pasi ya mwisho, chonganisha waya, Faisal Salum, Faisal! Once again! Hata wao yefa wajui nini kinatokea. Hata wao hawakimuona. Ni Faisal wa moto. Ni Faisal untouchable. Ni Faisal anayefunga. Osamu Onditi ni mwongezi sana kwa shangwe walilokuwa nalo Young Africans. Kwa uniraha. Murakoze Tiani. Mabango ya kitamalaki kwa mtindo huo. Haruna Nionzima atakuwa kimwelekeza bila shaka. Hivi ni vitu ambavyo alikuwa nikivifanya. Lakini kocha wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, Maestro Kim Paulsen yuko akishuhudia hivi ambavyo vinafanywa na Faisal Salum. World class movements ambazo amezifanya. Tazama, amepiga hesabu mbele ya walinzi wawili, katikati ya watu wanne, akaweka mpira akimhesabu pia mlinda mlango Deo Gratius Munishi kwa mchezaji wa tano.